ningependa serikali ituweke katika mipango zao. Na kutuweka katika mipango zao, wanafaa kujua tuko watu wangapi, walemavu, huku Kenya. Kwa sababu nafikiria, tukijulikana tuko watu wangapi huku Kenya, tutaweza kuwekwa kwa mipangilio ya serikali na tutaweza kufaidika kama watu wale wengine. Kwa hivyo, hiyo ndio malilio yangu ya kusema, wakipanga watu wale, wananchi wale wengine, hata sisi watupange kama hao wananchi wengine. Sisi dragon yetu ni kwamba, nothing for us without us. Hakuna chetu, tukua hatuko. Kwa hivyo, tungesema, serikali ipange census kutoka ward level. Tujue tuangapi katika ward fulani. Katika constituency level, tujue tuangapi. Katika county level, ambavu, tukutoka county level, tuende nationally. Ndio sasa, tujulikane ni wangapi. Pesa zetu zikitengwa, isipewa watu wako na mikono na miguu, ama wako na mambo ya juu. Ipewa walemavu wenyewe, wajipangie, wajue mahitaji yao, kwa sababu it is a shoe weller who knows the pinching point. Yaani yule mtu nafaa kiatu, ndio najua pale kinaumia.